Nilipozungumzia kwamba utajiri unahitaji vitu vitatu ambavyo ni bidii, mipango na mlango. Kuna watu hawakunielewa kuhusu mlango. Sasa leo nitaenda kufafanua mlango nilimaanisha nini. So kabla hatujaendelea, utaratibu ni ule ule. Save hii video na ishare. Kama hujafollow hii account, ifollow kwa ajili ya masuala kama haya. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mlango ni fursa halisi inayokuunganisha na pesa. Inaweza kuwa connection, platform, ujuzi na timing. Mlango ni connection, ama kwa Kiswahili tunaita uhusiano. Unamjua mtu ambaye hununua bidhaa yako kwa mzigo mkubwa, hata kama bidhaa yako ni ndogo. Connection hiyo ndiyo mlango wa kuuza kwa wingi. Kwa mfano, unauza maandazi, basi connection yako wewe ni kantini ya shule ambayo inaweza kuchukua mpaka maandazi 500 kwa siku moja. Kwa maana ya pili, mlango unaweza kuwa ni platform, ama kwa Kiswahili tunaita soko. Unapajua mahali ambapo wateja wako wewe wako tayari muda wote. Mfano, mitandao ya kijamii, soko kama lile la Kariakoo, au kwenye WhatsApp groups. Hebu ona hii. Unaweza kuwa unauza nguo zako sokoni, kumbe wateja wako wewe wapo kwenye mitandao ya kijamii. Hapo ulipoweka nguo zako wewe, mlango wako umefungwa na mlango wako wewe upo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa namna ya tatu, mlango unaweza kuwa skills au ujuzi wa kuuzika. Hapa tunazungumzia vitu kama vile copywriting, video editing, designing, kuuza na kadhalika. Kwa mfano, unaweza kawa mjanja sana, lakini kama utashindwa kueleza thamani yako kwa dakika moja, basi mlango mkubwa wa wateja utafungwa. Kwa namna ya nne, mlango unaweza kuwa ni timing au kwenda na muda. Kuingia kwenye jambo au biashara ambayo watu wanahitaji kwa sasa, sio muda uliopita. Mfano, mtu aliyeuza sanitizer mwaka 2020 mwezi wa 3 alikuwa na mlango mkubwa wa wateja kuliko yule aliyeingia kuuza sanitizer mwaka 2021. Kwa kifupi, bidii na mipango bila ya mlango ni sawa na kupiga ngumi hewani. Unachoka na hakuna unachokipiga.